Huu ni mkoa wa Kigoma. Mkoa huu umejaliwa vitu vingi kama ziwa Tanganyika, hifadhi za taifa ambazo ni Gombe na Mahala. Pia Kigoma mjini nyumbani mwa meli ya Kijerumani yenye zaidi ya miaka 100 inayoitwa Liemba. Meli hii inabeba watu, mizigo na kufanya safari zake katika ukanda wa ziwa Tanganyika. Pamoja na haya yote, bado Kigoma ina siri nyingine ambayo watu wengi hawaijui. Siri hii ni asali ya Kigoma. Kwa nini ununue asali ya Kigoma? Asali ya mkoa wa Kigoma ilipimwa na mamlaka ya usalama wa chakula nchini TFDA na kugundulika ni asali bora na salama kwa walaji. Watu wanatakiwa kuwa waangalifu kwani si kila asali iliyozalishwa au inayouzwa ni bora. Binadamu sisi ambao ndio maadui wakubwa kwenye ubora wa asali tunaiharibu kwa njia mbalimbali. Cha kwanza unaweza kukuta asali ilikolinwa, yani wanakotundikia mizinga, inatundikwa pamoja na mashamba yanayotumia kemikali. Kwa mfano kama tumbaku, kuna mashamba ya bustani ambayo kuna kemikali nyingi. Kwa hiyo nyuki anapoenda kwenye maua anaenda na kwenye ile kemikali, anaharibu hiyo asali. Lakini pia namna ya ufungashaji. Asali inapowekwa katika vifungashio vilivyokwisha kutumika kama vile chupa ya konyagi, Pepsi au chupa ya maji, asali hiyo inakuwa sio bora. Hata mtu akiitumia hawezi kukidhi mahitaji yake. Tumepanda kiwango kwa ujumla wafugaji wote wa mkoa wa Kigoma. Tuna uwezo wa kuchakata vizuri. Tunafungasha kwenye vifungashio vya kisasa. Tunachakata vizuri, hali ambayo inampelekea tija kuanzia mlaji wa hapa hapa kwa ndani ya mkoa, nje ya wilaya mpaka na hata nje ya nchi. Wafugaji wa nyuki wa Kigoma wamebadilika na kufanya ufugaji wa kisasa. Kwani njia ya kizamani ya ufugaji wa nyuki inapelekea asali inayovunwa kuwa na harufu ya moshi. Pia asali ya Kigoma inachakatwa katika vituo vilivyoidhinishwa na mamlaka zinazosimamia viwango na usalama wa chakula. Shirika la viwango Tanzania TBS limeidhinisha asali ya Kigoma kupitia vituo vya kuchakatia ambavyo vipo Kibondo na Kakonko. Tumewezeshwa elimu. Tumejifunza elimu ya ufugaji bora wa nyuki. Tumejifunza elimu ya uchakataji na ufungashaji wa mazao ya nyuki, ambapo sasa asali yetu iko kwenye viwango tunataka tukaiuza nje ya nchi. Lakini pia TFDA na wao wamekuja wakachukua sampuli wakapeleka maabara, wakakubaliana kabisa kwamba asali inozalishwa katika mkoa wa Kigoma ni asali bora, ni asali salama kwa ajili ya walaji. Nyuki wanauma. Nyuki hawaumi. Nyuki ni mali. Tuwatunze. Watunze. Vile vile unaponunua asali ya Kigoma, unasaidia utunzaji wa mazingira kama miti na kupelekea kutokomeza janga la mabadiliko ya hali ya hewa. Wafugaji wa nyuki wanafuga ndani ya misitu minene ambao ni karibia kilomita 20 kutokana na shughuli zingine ambazo za kibinadamu zinafanyika. Kule ndani hakuna kilimo, hakuna makazi, ni shughuli za ufugaji wa nyuki peke yake. Kwa hiyo wazungu wanasema ni organic by default, kwamba ni asali asilia yenyewe. Kwa hiyo pia inafugwa katika miti ambayo ni michanganyiko ya miti zaidi ya 7. Tunaita ni miombo, ukanda wa miombo. Ukanda wa miombo una miti ambayo una aina ya miti kama 7 iliyochanganyikana pamoja. Kwa hiyo asali inayopatikana kwenye miombo inakuwa ni mchanganyiko wa miti mbalimbali ambao ndio inaongezea ubora na yani ubora zaidi. Tena unaponunua asali ya Kigoma, unakuwa umesaidia maendeleo ya jamii na kuwawezesha wanawake. Na baada ya kuwa nimejiunga na uchakataji huo na ufugaji, kwa kweli niliona kuna maendeleo makubwa. Nimeweza kusomesha watoto watatu ambao mtoto wa kwanza ameweza kumaliza hata form 6. Sasa hivi ana kibarua chake, mtoto mwingine ameweza kumaliza form 4 na mwingine mwaka huu anamaliza form 4. Kwa kweli nimeweza kuona maendeleo makubwa, nikawa niko tofauti na nilivyokuwa mwanzoni kabla sijajiunga kwenye vikundi hivi. Katika shughuli yangu hii ya ufugaji wa nyuki imenipa manufaa makubwa. Hapo nyuma kabla sijafuga nilikuwa ni fundi washi, naendelea na shughuli za kawaida, lakini kupitia mafanikio ninayopata katika shughuli zetu hizi za ufugaji wa nyuki nimeona ni shughuli ambayo ina manufaa zaidi. Moja, nimeshajenga nyumba kisasa, ninasomesha watoto shule za sekondari, na bado si hilo tu, ninamudu gharama zote za maisha kwa ujumla. Nunua asali ya Kigoma itakayokidhi mahitaji yako.
asali ya Kigoma imethibitishwa na TBS na TFDA. Ndugu mwananchi, kumbuka asali ni chakula, asali ni dawa. Asali ya Kigoma ni bora.